advancement of justice in Kenya and by extension allow constitutional commission and independent office in Kenya to operate freely without interference. Sisi kama mashirika ya mashinani tumeghadhabishwa sana na matamshi ambayo yametokea katika sehemu ya serikali kama legal authority na sekta na sekta ya serikali kama wanakona ama kubadilisha ofisi ya mashtaka pamoja na hadi mwenye pamoja na ofisi yake. Sisi kama mashirika ya kijamii tunasema kwamba ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma inafanya kazi kama inavyotakikana, na huu ndio wakati ambao Wakenya tumepata kuona kwamba kuna kesi nyingi za jinai ambazo zimeweza kufikishwa mahakamani. Kwa hivyo kama mashirika ya kijamii tunasema kila mshikadau katika sekta ya criminal justice aweze kuchukua jukumu kwa wajibu lengo na kuhakikisha kwamba justice imekuwa safi, the poor, marginalized and vulnerable community, kuhakikisha kwamba walipata haki. Tunaona kwamba ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka imefanya kazi na mashirika mengine ya kijamii kuhakikisha kwamba wameweka sera ambazo zitasaidia kwamba binadamu ama Wakenya wataweza kupata haki zao kwa haraka.